confused. Achaiwe, situna program siyaku piangana iwe. Ufichitoru chelu wawa nobelo chavara sarabuka. Note tine muntu na fuma mkwe kutore mpianguro. Iwe, ninakuza, tapima kutu paki na bara. Kupatio pashoku, wambele, nakuza. Zutu pika chibacha huko? Iwe, wirani tene. Ah, iwe. Ata, mipanonga ni pashoku pamove, nishi chibumba cha shoku yobe chila. Muka chiseche chika tapite panonga. Uziba. Sonjo supa mzima, wambele. I know my rights, wirani tene. Which rights? Ala. Which rights? Bantu nonga ya mutebi, sinza fema nchava ziko. Because, pindu mulibe ziko, waona ka? According to cabinet circular B2 year 2010, yala ndati aba fule ba poka fe housing allowance ni bali ama employees ba government aba shaba accommodated mind ya government wamo yes number ya shile sangwa mu 2018 ba ubute wa spend like 314 million kwacha wamo ukusapera abantu abali banga bali ba 317 atiyo housing allowance nombo kusalo eshabara abantu bonse bekala mu mind ya government wamona irregular payment of housing allowance echalenga balume bobeyo bayifura nokufuna. Okay, so no manje apa nikutika kwanje kuti yameneyo manje drama isititenge tingaitenge bwanje iyo kuti manda babavira bantu impira bayibombela kali wamona. Impia shabu isho bafuna babavira uko malume na data sio kuzo malume. Ndi vosona bizwa kwanje. Vosona makamba iyo muntu wako kutenga kupanya pwanya. Tisoma tuma memory card tuma flash. Tafaka pa computer tinga ole kitu vambili pa. Tumena mzaida mdaibona. Ah. Chine pula. Unga na wewe na tu afish by the way. Unaona? Audit general report ni public document. Na wewe na tu afish. Una afish interested in fresh kitu cha. Eh, ba wan marume. Unganyesha hapa. Mpasa kwa waka kaka sosi katu kwa achana sarazi. Hei, usiwa, chimufana chinamela makima yon. Chimufana chikenda uchumbuzi, chikenda uchumbuzi, then chuba uchumakini. Zabu ita nani? Mwani maru, maso, minganyeshi. Mwani maru, mwani na mangira uu kuchendeji, wanako kilipa. Mwake gire. Mwake gire. Jemechi. Jebe ni ratata. Full stop. Ya pusha nere ya. Ya. Ya mosto wa nchita kumpele ona. Wani luma luma. Mosquito. Na ushwa. Ile shi ya ba mosquito. Fantanti da. Problem. You know.
Kusha na wale chita ishi bati fimbe wanofile mosquito. Eu chita na nkazi, eu pela malele. Kali fishile vefi mosquito fia wu.